Kitu ya kwanza nda kusema kuwa asante kwa watoto ambao wameweza kuja hapa. Na mimi event nimekuja ni ya ndugu zangu. Kuanzia Prince Inda, kuanzia Fidel, kuanzia Kinazigilangi, au wote ni mandugu zangu, si ndio? Na sote tumekuja kwa ajili tuweze kusupport event ikue kubwa. Na wakati tutafanya events kama hizi, utapata industry yetu ya Mombasa pia na move. Na si Mombasa tu, tunaongelea Kenya. Na unapata most of the time, tumekuwa tukisupport events zote za Mombasa. Ni kuweza kumake sure kuwa events zinaendelea. Le Grand ikiisha, ingine ikuje na ingine ikuje. Na hiyo ndo inafanya kila mtu anakuwa busy. Watu wa online wanapata content, audience wanapata performance. Na hiyo ndo njia yetu ya kuweza kumake sure kuwa entertainment ina move to the next step. Mimi yangu ni kusema tu watu waweze jitokeza. Kesho event ni kubwa sana. Na event iko coast nzima. Yani Doyen amesema this time hataki kubagua wala kuchagua. Coast lazima iye, kila mtu kiwa wapi, kama uko Malindi tutakufuata. Watu wa Mombasa wote, cause hata vile nasikia saizi hapa bwana kushaja tayari. So tutaku make sure kwa tumeongeza tent nyingine mpaka huko mwisho, cause watu wakitaka kudance hapa lazima tuwapatie space. So watu wajitayarishe, entertainment ni kubwa sana na wasanii ni wengi. Kuna Musa Jakadala, kuna mzee wetu Tony Nyadundo. So ujue wasanii ni wengi sana ambao wanakuja kuperform. So kesho tungeomba watu wafike na mapema, kwanza saa 12 show imeanza. So usije kuingia saa 3, ukifika saa 3 show inaisha. So watu wakuje mapema ili tuweze kusukuma ili gurudumu ya event yetu ya the Le Grand Luo Festival. Unajua jamani, ndugu yangu, kwa ajili ya nini? Shuleni huyu jamaa alikuwa ni cha wangu. Tukiwa secondary pali naenda lazima. Daudi uko wapi? Alikuwa form 3, mimi niko form 4. Na tulikuwa shule moja. Na leo hii nikiwa kwa entertainment na una ndugu yangu pia amekuja kwa entertainment, ya maisha tunafuata njia nzuri, si ndio? Na main aim ni kusupport upcoming talent, na pia apart from upcoming talents pia wale ambao kwa industry wanakuja pamoja wanajumuika na wao upcoming na wanaweza fanya kazi nzuri. So yangu ni kusema asante na Mungu awabariki. Na timu ya online media, mimi nashukuru sana. Naona Mombasa ina grow zaidi. Na tunataka ku make sure kuwa next time Faith, I think tumekuwa tukiongea naye, mzidi taka online media ifike paka kule mwisho, because Fidel organize more shows, Daudi more shows, Civilizer more shows, na sote tukija pamoja tunakuwa na team yenye nguvu. So asanteni sana na Mungu awabariki. Na nataka kumkaribisha wewe, anaitwa Doyen, lakini najua mimi nchi ya manu wake. Ataelezea kwa jina lini mimi nchi ya manu wake. Nataka niongee sana. So lazima nimkaribishe na heshima, na nataka tumpigie makofi Doyen wakati anafika. Tukisema one of a kind anaingia. Makofi kwa kijamaa Prince Inda. Karibu my brother. Thank you so much. Welcome. Asante sana chairman wangu. Daudi Anguka. Lakini mimi ni assistant. they say life without music is a mistake. Pwani kwa Mombasa, yale yatafanyika kesho sitaki kuyazungumzia sana. Mimi nataka watu kesho waje wajione, maana tukisema sana tutaribu. Watu tayari watakuwa washajua kile kitafanyika ama kile kitatokea. Mimi niko hapa kuwakilisha na kuwaburudisha. Niko hapa kuwakilisha wasanii wenzetu ambao watafika kesho. Mimi nimefika mapema kidogo. Ndio tuangalie mambo yanakaa vipi huko. Naona ukumbi umepambwa sawa sawa. Fidel, kazi nzuri. This is the standard that we've been yearning for. Na tunataka tupande juu zaidi na zaidi. Tuzidi kuimarika. Le Grand Luo Festival, this is the second edition, ina grow. Na unaona hii speed yenye tuna grow nayo. I think you should board the train as soon as possible, as soon as you can,
Kwa hivyo muziki wa Kijaluo inaenda kuwa expensive, the most expensive genre that will ever exist. Itakuwa muziki wa Kijaluo. Kwa hivyo muziki wa Kijaluo, we support it with the lifestyle. You know what I'm saying? Yeah. So mambo ni kama hayo. Sitaki kusema mengi. Tuna watu wetu hapa. Anaitwa wakili wa wasanii. Zigilangi. Tuko na sasa ni mwitaje huyu Mr. Kede. Kuna Mr. Kede hapa. I recognize your presence. Thank you. Kwa naye jamaa wetu pendagi kuzungumza sana. Naitwa Collins. Pendagi kuzungumza sana. Tuko na ma TikTokers. Mimi nawashukuru sana na content creators. Pamoja tukishikana mkono tutaenda mbali. Niko hapa na timu yangu Piu Sumudo. Kabla nimalize, anaweza sema jambo. Tuko naye pia Supen, lakini pia sata represent. Good afternoon, members of the fourth estate. Good afternoon. Yeah, mi naitwa Piu Somudo. I'm the manager to Malaika Musicals. As you can see, the team is already represented here by our band leader Prince Inda, and we the managers Supen and I. We are here for the Le Grand Luo Festival happening tomorrow. We are looking forward for a big show. I think it will be the biggest for 2024. We hope so, because we are here. Malaika, our team will be here tomorrow very early for the sound check, and we are looking forward for a good show alongside other artists. Thank you. Karibu sana. Kwa hayo yote, kwa wale wananitazama na kwa wale wanatuona na kwa wale pia wanatusikiza, kwa wale wako hapa, mfikisheni huu ujumbe kuwa tomorrow will not be business as usual. Kesho ndio ile siku, na kesho tutabomoa huu nyumba. Wajenzi wakae tayari, kwa kesho tunakuja kubomoa. Asanteni sana watu wetu wa press na content creators. Sasa tuko na president. Unajua kuna president, rais wa wanafunzi. Anaitwa The Beast. Huyu kijana ni kijana yetu sana. He's a good guy by the way, na ni mtu amekuwa akisupport wasanii, na ni mtu amekuwa akisupport talanta. So ametuambia yeye mwenyewe pia ako na information kutoka kwa wanafunzi. So 1 minute please, then Mr. Kede, chairman. Azigilangi mtoto. Comrades power. Le Grand power. Sawa sawa. On behalf of the comrades fraternity, we'll come here with all our body parts and body organs. Sawa sawa. Le Grand is the best. Forget about the rest. If you miss, you mess. Sawa sawa. Thank you. Haya, sawa. Naomba, unajua sasa hii tukidilute information na tufanye mambo mengi tukawa tumeharibu. Protocol wise, the main chief na guest wetu, the guest artist na baba yetu Janabi Prince the Doyen ashaongea. So naomba kidogo protocol wise nichukue na tumalize, maybe Fidel if you have one word umalize, then tufunge. Then zile watu wa content creators sideways tuongea na Prince, mtachukua content zenu, lakini for the sake of the press, since Prince ashaongea, naomba kidogo tuimalizie hapa. Tumekubaliana? Yeah. But sorry, boss wetu yuko hapa, mimi siwezi chukua hiyo, lazima afunge, tufutu release watu wa press, then sideways
Prince atakuwa like 10, Prince ata spare 10, 15 minutes na nyinyi mtengeneze content, sawa? Okay. Ah, mimi nasema asante, asante sana. Mwanzo nichukue nafasi kwa shukuru watu wa media kuanzia kipindi cha mwaka jana mmekuwa mkitusupport sana sana. Nishukuru TikTokers ambao tumekuwa na nyinyi kuanzia Jumapili last week, mmesupport sana. Wengine mmepush hata bila kusukumwa, mmekuwa mkifanya tu kwa hiari yenu. Ndio ni kitu kikubwa. Sote tuna hiyo kiu ya kusupportiana. Tatu, nishukuru pia ndugu zangu Daudi, Civilizer na kila mtu ambaye amechangia kwa namna moja au nyingine. Tukisema Le Grand Luo Festival sio ya Fidel, sio ya F Plus Limited, ni ya kila mtu ambaye ana nia nzuri ya kusongeza sanaa mbele. So mimi niseme tu niwashukuru kwa wote ambao mnashiriki kwa hili, na nishukuru pia wasanii ambao pia wamejitokeza. Prince Inda ni mwakilishi tu wa wasanii ambao watakuja kuperform kama alivyotangulia kusema. Tuko na Musa Jakadala ambaye kwa bahati mbaya au nzuri leo hajakuepo hapa. Tutakuwa naye kesho. Tuko na mzee wetu Tony Nyadunda atakuwa hapa. Tuko na ndugu zetu wa Mombasa ambao ni wasanii wa Mombasa, kuna Akoli na tuko na Achieng Nyarongo ambao pia bahati mbaya hawajabahatika kuwa hapa. Ila watakuepo hapa kesho, na mimi niwakaribishe tena kesho Le Grand Luo Festival. Wacha tuandike historia Mombasa ili watu wengine wakitutazama wajue kama Mombasa ni sehemu ya burudani na amani. Asanteni sana. Sawa. Na kuna maji haijataja, kuna maji ya labda nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Tuko na wadhamini wetu ambao wametusupport event mpaka ikuwe successful. Tuko na SG Security ambao wao watawakilisha usalama umeimarishwa hasa kuanzia leo jioni, wako na sisi hapa hadi Jumapili asubuhi. Tuko na Optiven ambao pia ni mmoja wa sponsor mkubwa ambaye ametoka all the way from Nairobi kuja kuhakikisha kwamba event hii hapa iko successful, na wametuma wawakilishi wao ambao bahati nzuri wanaingia leo jioni. Tuko na Fursa Kenya, tuko na Print Idea, tuko na Mawota ambao bahati nzuri leo hii yuko hapa, yeye amebahatika kuwa hapa, ambao anawakilisha wadhamini ambao wamejitokeza mwaka huu kwa Le Grand. Na tuko na County Government. Nitampatia Mawota nafasi baada ya nimemaliza kuwataja wote ili kila mmoja apate nini kwa nafasi yake. Tuko na County Government ambao wamewakilishwa na Mheshimiwa CV na Daudi, na tuko na Mawota ambao siku zote wamekuwa wakitusupport. Tukienda popote Mawota wamekuwa wakisimama na sisi. Na mimi niko hapa nataka nimpatie hata kama ni nusu dakika tu ili pia wasalimie, mjue mkurugenzi wa Mawota ni nani, na pia kwanza muulize kwa nini ana support sanaa kama hii. Asanteni sana. Karibu sana. Habari zenu? Nzuri. Kwa majina naitwa Leila. Na mimi ndo CEO wa Amawota. Ya, na nafurahi kuwa hapa. Last time tulikuwa first edition, na nashukuru tena tuko hapa pamoja. Ya. Amawota ni Maja Entertainment. By the way, Amawota huwezi ipata kwa maduka. It's only entertainment. Pali kutakuwa na function, any big event, Amawota iko hapo. Asante. Karibu sana. Mmemsikia Mawota anasema any big event. Kwa hivyo Le Grand ni among the big event. Kwa hivyo karibuni sana Le Grand, na niseme tu kwa wale brother niseme asante Kede, Ziggy na TikTokers Evans na wawakilishi kina Irina wengine. Asanteni sana, na kwa kuwa sasa hivi tuna shughuli zinafuata, kuna ratiba zinafuata. Naomba tu tuifungie kwa hapa, na kutoka hapa nitawaelekeza maelekezo mengine. Asanteni sana.